So this time it shall be with you. John chapter 11 and verse number 38 ikasema ya kwamba basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, naye Yesu akamwambia, mfungueni mwache aende zake. Mfungueni mwache aende zake. Mfungueni mwache aende zake. Bwana asifiwe sana. Leo Yesu hako mahali hapa, ako kwa operation inaitwa kufungua watu. Bwana asifiwe sana. Alimwona yule aliyekuwa amefungwa, amekufa, akafungwa, baadaye anazikwa, baadaye anakaa siku 4. Lakini kuna neno ambaye Yesu alikuja naye, akakuja akasema ya kwamba huyu mtu mfungueni na mwache aende zake. Yesu ako kwa biashara ya kufungua watu. Maybe kwa hilo kuna watu ambao kiko mustesa will, lakini siku ya leo Bwana ako kukufungua. Hapa Yesu atakapopita mahali hapa, usingoje Yesu apite bila kukugusa, kwa sababu wakati Yesu anakuanga mahali lazima atende jambo. Hata kuna mwimbaji akasema popote alipokwenda, Biblia akasema alitenda mema. Hata siku ya leo ndugu, ukimpokea hakika atakutendea mema. Kuna wale ambao wamefungwa na minyororo ya pombe, kuna wengine na usherati, wengine hata na machini na mapepo, lakini tunashukuru Mungu maana Yesu anaweza fungua yote. Yesu anaweza ondoa hiyo minyororo. Hata kama ulikuwa umekufa, maybe angalia historia ilikuwa ingine ambayo sio, ilikuwa ya huzuni sana. Yesu alikaa sana. Tunaambia kwamba alitumiwa ujumbe, akaambiwa ya kwamba rafiki yako ni mgonjwa, lakini Yesu bado akakaa. Kwani huyu ni Yesu ambaye anakaa namna gani? Mbona umemwacha rafiki yako Lazarus? Angalia, yeye ni mgonjwa unaitwa na ukuti, lakini yeye bado akazidi kukaa. Anashukuru Mungu kwa verse number 4 of John 11 verse number 4. Akasema haya yote yalitendeka ili utukufu ya Bwana ionekane. Maybe kwa maisha yako ndugu, umekuwa ukipitia changamoto mbalimbali, mpaka umejiuliza ya kwamba kwani huyu Yesu mnasema ako wapi? Mimi nimeenda kanisani sijaona chochote, lakini nataka kukuambia mpendwa, ni Mungu alikuwa anatengeneza ushuhuda. Because without test there is no testimony. Without challenge there is no champion. Until you are challenged, ndio championship itaanza. Saa ingine you must undergo trial so that you can come to be triumph. You can go through trial, alafu baadaye upate trophy. So wakati mwingine unapopitia hiyo changamoto, unaweza ona maisha yako imenuka, saa ingine unaona imeoza, hata saa ingine imetupwa kwa kaburi, mpaka umejiambia kuna tumaini. Ninakuja kukuambia leo, Mungu bado anaishi. Yesu bado ako kwa kiti cha enzi. Nakwambia ndugu, anakushughulikia. Hata walipomua Yesu, tunaambia kwamba walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili ikahubiriwa. Kuna ushuhuda yenye Bwana anatengeneza. Badala yake injili ikahubiriwa. Kuna ushuhuda yenye Bwana anatengeneza. Wacha kukata tamaa mpendwa. Mungu anakuita. Hakika yeye yako mlangoni. Anapisha tu milango. Anasema tufungua ndugu, nipate nafasi ya kukaa. Nikipata nafasi ya kukaa, lazima
nitatengeneza maisha yako. Nakwambia hayajaisha mpendwa, bado Yesu anashughulika. Hebu angalia Petro, huyo mtumishi wa Mungu, tuambiwe ya kwamba alikuwa ndani ya meli, amefua usiku mkucha na mchana. Tunaambiwa ya kwamba ikakuja namna hii, tunaambiwa ya kwamba Yesu akakuja akamwambia, nipatie meli yako. Naye huyu Petro akasema, yani nimekosa samaki, alafu huyu jamaa anataka kuchukua meli. Kwani huyu Yesu ako na rada gani? Lakini kumbe akujua ya kwamba Yesu akiingia ndani ya meli yako lazima utapata samaki. Tuambiwa ya kwamba akamwambia, wacha niingie ndani ya meli yako. Tunaambiwa ya kwamba Yesu alipoingia ndani ya meli akakaa akifundisha. Sometimes mpendwa, hii maisha yako wakati mwingine unaona imekaa hobela, unaona haina tumaini tena. Kumbe Yesu anafundisha, anasema tukaa kidogo, kuna samaki ambao nawaita, kuna baraka ambayo ninaita. Unaona saa ingine afya inakusumbua, ujue ya kwamba Yesu anajaribu kukuambia, imeshinda madaktari lakini haiwezi nishinda mimi. Anasema imeshinda mpaka waganga lakini haiwezi shinda Yesu. Yesu aliyemfufua Lazarus hakika hako hapa siku ya leo. Tunaambiwa yeye ni sawa jana, yeye ni sawa hata leo, yeye ni sawa hata milele. Hakika abadiliki. Hata neno ikasema mpendwa, ikasema in Isaiah chapter 40 and verse number 28, akasema je, ukusikia? Akasema ukujua ya kwamba Yesu ni wa milele. Akasema ya kwamba yeye ni wa milele. Akasema achoki wala azimii. Akasema akili zake hata hazichunguziki. Akasema hata vijana wanaweza zimia na hata kuchoka, na wengine hata wanaweza anguka. Akasema bali wamngojea Bwana wanatiwa nguvu mpya, wataruka kama tai, watakimbia, watachoka, watatembea, watazimia. Nimekuja kukwambia leo ndugu, kuja mpokee huyo Yesu. Hakika mimi nilionja. Unaweza ona kama mimi ni wazimu, yani if you believe you shall receive in that business. If you believe my brother, if you believe my sister, you shall be able to receive in the name of Jesus Christ. Inaweza kuwa ni ugonjwa imekusumbua, daktari yako hapa leo. Unaweza kuwa umeenda kwa waganga ama wachawi. Yule mganga ya waganga ako hapa ambaye ni Yesu Kristo. Anasema tukuja kwangu, nilikuwa tunangoja ushuhuda itengenezwe. Wewe ambaye uko kanisani, nimekuja kukutia moyo siku ya leo. Usikate tamaa katika jina la Yesu. Nimekwambia Yesu anafundisha. Sema tu Yesu anafundisha. Hakika Yesu anafundisha. Nikiwaambia vitu ambavyo mimi nilipitia, saa ingine hata nikifikiria naezalia, lakini nikiangalia nasema Yesu, kumbe ulikuwa unafundisha. Hebu angalia hata Martha na Mary, wanamwambia hakika kama ungekuwa hapa hata biashara yangu haingekufa. Kama ungekuwa hapa singepoteza mume. Kama ungekuwa hapa ningekuwa na afya yangu. Yesu, ni kama ulichelewa, lakini nimekuja kukupatia habari njema ya kwamba Yesu hajachelewa. Yesu ako kwa harakati. Una ushuhuda bado anakutengenezea. Usikufe tamaa katika jina la Yesu. Usingoje tumaini lako likapata kuisha. Yesu anakupenda. Hata saa ingine kuna ambao wako hapa, mumeenda mumekuwa walevi chakari, unajiona unasema kweli mtu kama mimi naweza okolewa. Nataka nikwambie ile kitu ambayo imeoza in the realms of the spirit, hata wakati mwingine haitupuange. Yesu ndiye anatakaga vitu kama hiyo ili ajitwalie utukufu. Tumeona watu ambao walikuwa wabaya ambao Yesu amebadilisha. Kama uko hapo siku ya leo, najua
conviction ya Roho Mtakatifu iko pale. Hakika njoo kwake Yesu. Haijalishi addiction imefika wapi, haijalishi kama umeua mtu, haijalishi kama umeenda kwa wachawi, haijalishi kama nini imetokea kwa maisha yako. Hata hiyo ugonjwa ambayo unaona ni kama imefika mwisho, ni kama madaktari wamekwambia kwamba umefika mwisho, wamekwambia tuende nyumbani, enda relax. Sasa nikwambie kuna Yesu ambaye anaweza kufufua, kuna Yesu ambaye anaweza ponya. Nasikia tu kuna rehema, kuna uponyaji ambayo inaendelea sasa. Nasikia kuna watu wanaponywa sasa hivi. Kwa moyo mnaponywa, kwa akili mnaponywa, hata hiyo addiction inatolewa katika jina la Yesu Kristo. Hakika Jesus is sweet. Jesus is sweet. Aki Yesu ni mtamu sana. Ukimkuchia tu yeye hahitaji ID, yeye hahitaji sijui pesa, yeye tu anakuhitaji wewe. Hata kama uko na mararu imekaa imekuwa marareni, Yesu anaweza kukuvisha vizuri. Ukiniangalia unaweza fikiri natoka kwa nyumba ambayo ni tajiri sana, lakini kumbe Yesu alinitoa kwa hiyo nyumba ya umasikini na akanitengeneza. Angalia mimi ni kijana, lakini ninapolala hivi nasikia ile mawazo anayoniwazia. Ananiambia Dennis, mahali pako sio hapa, kuna mahali unaenda. Namwambia Yesu, bado tunishike mkono, wacha tunikutazame wewe Yesu, nisikuache baba yangu, usiniwache nisame. Ananishika tu, ananipeleka, ananiwazia mema. Hata wewe siku ya leo Yesu anakuwazia mema. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji ndugu, Yesu anakuita kwa moyo, anasema njoo mwanangu, bado kuna nafasi, bado ninakupenda. Anaanza kukutengeneza vizuri, anaanza kukupatia mawazo mazuri. Wengine wamekupatia wanasema hakuna tumaini, wengine wanakuambia kwamba funga biashara, lakini kwa jina la Yesu Kristo nimekuja na sauti ya mbinguni ya kwamba hiyo biashara hautafunga. Nimekuja kukwambia leo hautakufa bali utaishi kusimulia matendo ya Bwana. Nakwambia hautauawa, umechungwa katika jina la Yesu, umelindwa katika jina la Yesu. Lakini kwanza njoo kwake Yesu.